Oh, mtumishi, haleluya. Mambo mpenzi, tunaweza kuzungumza? Ah, Mungu ni mwema, yuko nami kila nyakati, ananilinda na hata sasa. Nimekumisi sana mpenzi wangu. Sifa na utukufu kwake Bwana. Sasa mpenzi wangu, nitakuona lini? Nafikiri tutakuwa na huduma Jumapili mida saa 12 jioni. Mkeo atakuwapo? Maandiko matakatifu yanasema kwamba kimbunga Jobo kitaondoka na kurudi kilipotoka baada ya siku tatu. Najua kigundua hawezi kupambana na mimi na kuniumiza. Hapana, shetani hana nguvu, atashindwa kwa jina la Bwana. Makofi.